Teddy B. Kwanza ni menyo wa dengi. Napenda sana mitindo ya nywele. Kuruka usisemi. Viwanja vipya ninakaribishwa. Kwenye kura sasa insta na kesha. Nikitafuta tena mabaya. Nikisikia nabaka nataka. Nalitafuta tena alipa. Wala silipi madeni. Nikikopa na beki. Wala siona gisoni. Fungu la kumi. Kwangu hiyo ni story. Nasubili Jumapili sana. Hata unajua sina imani. Japo ninaitikia amina. Nasubiri ya gau kitenda kwanza. Hiyo ni kubali. Kama Yesu najua. Na idadi ya vitabu najua. Na yalipo makanisa najua. Ila kuhudhuria na shindwa. Oh, kwa ibada na sinzia. Sijui mududu kaingia. Ila nikiona pia. Nasikia kuchangamka. Oh, kwa ibada na sinzia. Sijui mududu kaingia. Ila nikiona sikia kuchangamka. Sirudi kosa. Maneno yananichoma. Binadamu ni maua. Ikipita wiki moja masikini na sau kabisa. Oh, kwa ibada na sinzia. Sijui mududu kaingia. Ila nikiona pia nasikia kuchangamka. Oh, kwa ibada na sinzia. Sijui mududu kaingia. Ila nikiona pia nasikia kuchangamka. Ninapoanguka nishike nisimame. Nyimbo za injili nchini Tanzania, Good Rock Gospel, inokwenda kwa jina la Shukrani, iliyoshehena nyimbo kali kama vile hauwezi kushindana, kama si wewe, wastahili sifa, Shukrani na nyingine nyingi. Inapatikana katika maduka yote ya muziki nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0655212720 au 0767212720. Nenda kajipatie nakala yako sasa.